Andiko, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu, walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sariti, watu wasiotia mavazi yao uchafu, na watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe. Na Bwana abariki maandiko. Amen. Meshakwe shabatana. Mimi wage na hewangu na sasa ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu aishiye milele na milele. Amen. Huyu ni mtumishi wako. Yes. Ulimpaka mafuta kwa ajili ya kueneza injili. Yes. Kuanzia sasa hivi masaa haya ya mchana. Yes. Mungu Baba, ninavunja ngome zote za mwovu shetani. Visirani Mungu Baba na watu wenye kijicho ambao wanaweza kuja kumnyemelea kusema yeye tutaona mahali anapoenda, ninavunja katika jina la Yesu, pate kushindwa. Ninakataa kila aina yote Mungu Baba yenye nia mbaya Mungu Baba, watu kumzunguka huku na kumwinda Mungu Baba katika pembe zote Mungu Baba, kumwinda katika sumu Mungu Baba, kumwinda katika uganga Mungu Baba, na roho chafu moja kumwandama. Shira! Baba Yesu, naamini ya kwamba kuna wale ya Mungu Baba wataanza michekele na kusema ye alitoka huku anaenda huku Mungu Baba, aende anguke. Nami ninabomoa katika jina la Yesu. Shilwe. Baba, nawachilia roho yako ya uponyaji, roho ya ushindi ndani yake Bwana. Yes. Mungu Baba, atembee katika mataifa yote, nchi ya Kenya, mashariki, Mungu Baba, atembee East Africa, atembee hadi ngambo, Mungu Baba, Asia, ulimwengu mzima, akipasa injili kwa uwezo wako Kristo. Yes. Kusiwe na yeyote ambao ataleta upingamizi. Yes.
Kusiwe na yeyote atakuwa na kijicho. Yes. Kusiwe na yeyote ambao atakuja na mitego yake. Yes. Bali ukamtakase. Takasa. Bali ukamtakase. Takasa. Bali ukamulinde. Linda, linda wewe Kristo. Linde wewe Bwana. Linde. Funika kwa damu yako wewe Bwana. Yes. Mungu Baba, mambo yote maovu isimudhuru. Yes. Mungu Baba, asionekane mbele ya watesi wake. Yes. Asionekane mbele ya maadui wake. Yes. Mungu bali umfiche Bwana. Yes. Mungu Baba, umfiche Bwana. Ndio sasa umtakase. Ndio sasa umuinue. Ndio sasa umbarikie. Barikie na nyumba yake. Barikie na nyumba yake. Barikie na kazi yake. Barikie Mungu Baba na chochote atachokuza Bwana. Yes. Mungu Baba bariki na kanisa. Yes. Mungu Baba umlinde na umbariki. Leta upatanisho wewe Bwana. Yes. Leta upatanisho wewe Bwana. Yes. Adui upate kuondoa. Yes. Jirani upate kuondoa. Kosi yes. Yesu ondoa. Bwana Yesu ondoa. Bwana Yesu ondoa. Oya Yesu ondo. Oya Yesu ondo. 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 Baba Yesu, wacha apokee kibali kutoka macho yako. Mungu Baba umuinue na kumlinda. Tembee kwa neema zako. Yes. Ahubiri kwa neema zako. Yes. Naamini ya kwamba utatenda maajabu. Yes. Utamuinua na utamuonekania. Yes. Asante Bwana. Asante. Asante Kristo. Asante kwa ajili ya kutenda. Asante. Asante kwa ajili ya kumuinua. Yes. Apokee Roho Mtakatifu. Yes. Roho ya uponyaji. Yes. Roho ya kuinuliwa. Yes. Wacha kubarike. Yes. Kwa macho ya wengi. Yes. Wacha kubarike. Yes. Katika dunia. Yes. Wacha kubarike. Yes. Nchi yetu ya Kenya. Yes. Aponyeshe. Yes. Na kalinde. Yes. Baba wa kushukuru. Yes. Hata inua weni Bwana. Yes. Nasema ni asante. Pokea sifa Mungu wangu. Yes. Katika jina la Yesu Kristo naomba likiamini. Amen. Kila mtu aseme amen. Baba, hichi ni cheti mikononi mwako. Yes. Atatembea akifanya kazi yako, Mungu Baba utamuinua. Katika jina la Yesu Kristo naomba likiamini. Amen. Kuna yeyote ambaye atakuzuia kwa nguvu zake ni Mwenyezi Mungu. Amen. Asante. Nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima hata ije siku ile ya kuonana kwa salama siku kuu. Na kuomba tu.